Najivunia sana kuwa Mtanzania. Lakini kuna kitu ambacho nashindwa kujivunia. Kina athiri kila familia nchini kote. Na kinatendeka nchini Tanzania kwa kiwango cha kutisha. Naongea kuhusu ukatili dhidi ya watoto. Msichana mmoja kati ya wasichana watatu na mvulana mmoja kati ya wavulana saba wanakabiliwa na ukatili dhidi ya vitendo vya ngono kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Na wavulana na wasichana watatu kati ya wanne wanakabiliwa na ukatili wa kupigwa ngumi, mateke na kuchapwa wakati wa utotoni. Mara nyingi ukatili dhidi ya watoto unatendeka majumbani kwetu, mashuleni na katika jamii yetu. Hufanywa na watu wazima tunaowafahamu na kuwaamini. Kwa watoto tunawapenda. Hatuwezi kuendelea kukaa kimya. Hatuwezi kufumbia macho kila mara mtoto anapopigwa au kutendewa ukatili wa kijinsia. Ni wajibu wa kila Mtanzania kuongea. Jina langu ni Shaa. Ambo ni Isai au AY. Vanessa Mdee. Faraja Nyalandu. Luka Negesti. Nancy Sumari. Ungana nami kutokomeza ukatili dhidi ya watoto hapa Tanzania. Toa taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Dawati la jinsia na watoto polisi. Ofisi za ustawi wa jamii. Kwa kupiga namba 116 ni bure.